إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحبابي الكرام، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. كذلك أحذركم وأحذر نفسي من عصيان الله تبارك وتعالى. عباد الله، كوهكيكا أمبايو هايفيتشيكي نكوى أمة مزيمة نولموينغو مزيمة كلا متو أتفوت سعادة إليبو، na kila mwanadamu atafuta mbinu kwa njia gani aweza akafaulu katika maisha yake na aweza akapata saada katika maisha anayoishi, kadhalika yas'ad fi ma ba'da al-haya, apate saada baada ya kuondoka katika ardhi hii. Lau watu watakalishana, tufanye utafiti na watu waulizane, nani ambaye atakadhiki baada ya maisha ya kilimwengu, au nani ambaye apanga kuishi katika maisha ya dhiki? Alhasil au natija tutakayoipata ni kuwa kila mmoja utaratibu anaoupanga katika fikra yake na takhtiti aliyonayo ni apate saada katika maisha ya kilimwengu, na baada ya maisha kuisha kadhalika aweze kuwa saidi katika maisha atakayoelekea. Ni njia ipi sahihi ambayo itatuweka sisi katika maisha ambayo ni mazuri katika ulimwengu, وعند الله تبارك وتعالى نسعد، أو بعد ما يشاك المنقو فيلا فيلا تكبت فلاح نسعادة. قد كخطبة هي ليه بإذن الله الكريم لما زنقوم زهاية تونشان انجيا ليتالي الله سبحانه وتعالى نالي يفندش امتوم صلى الله عليه وسلم أم بايون دي انجيا فكياكي تكيوفاني منادام أو سعيد في الدنيا وفي الآخرة. وعنوان هذه الخطبة وهذا الحديث، anwani ya maudhui yetu na maelezo yetu katika khutba hii ya leo ni najatul umma fi ta'dhimi sunna. Najatul umma fi ta'dhimi sunna, ili umma uweze kufaulu na umma uweze kupata saada na umma uweze kupata falah katika ulimwengu huu au katika maisha haya kilimwengu na katika maisha ya kesho baada ya kuondoka ulimwenguni, njia ni moja peke yake, ni kufuata sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam, au kufuata dini aliyoifundisha mtume sallallahu alaihi wasallam, alladhi huwa alislam. Fanajatul umma fi ta'dhimi sunna, kufaulu kwa umma na umma kuelekea kupatikana katika kuzifuata sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kinyume cha maelezo haya ni kuwa kuacha sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam na kuacha kufuata mafundisho ya mtume sallallahu alaihi wasallam ni halak wa damar, ni watu kuangamia na kuingia katika maangamivu na kuvunjikiwa na mambo yao ambayo watakuwa ni plani zao katika maisha haya kilimwengu fima baada alhaya. Laqad hatha Allah tabaraka wa taala fi kitabihi alkarim fi ayatin adida, Allah subhanahu wa taala ametuhamasisha katika Qur'an na akatufundisha akatutilia umuhimu katika Qur'ani vipi mwanadamu atakiwa kurudi katika mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo alifundisha mtume sallallahu alayhi wasallam.
katika aya nyingi Allah subhanahu wa ta'ala amewaita wanadamu, akawaita waislamu waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala warudi katika asli yao na mambaa ya dini yao ambao ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na mafundisho ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa hadha huwa alhal, na hii peke yake ndio suluhisho ya kila fikra ya mwanadamu anayefikiria kufaulu katika maisha yake au anayefikiria saada katika maisha yake ya baadaye. Na watu wamekuwa na fikra nyingi kama ambavyo tuliwahi kugusia katika hutuba zilizotangulia. Kila utakayemuuliza ana fikra yake. Anayetaka kusafiri nje ya nchi atakueleza hilo, anayetaka kuwa mtu maarufu ulimwenguni atakueleza hilo, na kila mmoja ana saada aliyoiweka katika kifua chake atarajia ifaulu hiyo au itokee. Na si kila saada anayofikiria mwanadamu kuwa ni saada fil hakika, si kila kufaulu anakokufikiria mwanadamu katika kifua chake ni kwa kweli. Ana adhkur lakum suratan hiya min suwari saadati fi dhati al-unas lakinaha fil hakikati laysat saada. Nitawatajia sura moja ambayo kwa dhahir na mandhari yake ni saada, katika baadhi ya watu wataiona kuwa ni saada, lakinaha fil hakikati laysat saada, lakini undani na asli ya ile saada anayoiona mwanadamu ambayo haina mambaa ya Qur'ani na sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam si saada, ni zakhrafa ya juu. Lakini ndani kuna dhalal na ndani kuna upotevu ambao haupata mwanadamu ikiwa atajiingiza katika saada ile ya mandhari ya juu. Mtazame mmoja katika jababira waliojigamba katika ardhi hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Firaun alikuwa na madai makubwa katika ardhi hii, na alikuwa akijigamba mbele ya wale anaoongoza, hata da'a al-uluhiyya, ilifikia hadhi ya kuwa hakuna lingine analoliona katika maasiya isipokuwa la kudai uungu katika wale anaoongoza. Fad'a al-uluhiyya, akadai kuwa yeye ndiye Mungu anayestahili kuabudiwa. Faqala liqaumihi ana rabbukum al-a'la, akawaambia anaowaongoza raia wake, alladhina istabadahu, wale ambao aliwajalia ndio watumwa wake walioko chini yake, akadai kuwa yeye ni Mungu wao. Lakini undhur ila masirati hadha al-insan, tazama mwisho na makazi ya huyu, alifikia katika hadhi gani na saada hii aliyokuwa nayo, kwa sababu ni hasil kuwa alihisi kwenye moyo wake kuwa mimi nina saada, ni mtu muhimu katika ardhi hii, na ndio maana ninafaa niwe katika daraja ya uungu. Lakini mwisho wake Allah subhanahu wa ta'ala aeleza habari baada ya bwana huyu kukutana na Musa alayhi salam, mpaka watu wa Musa alayhi salam wakimwambia Nabiiullah Musa, inna lamudrakun, tumeshakutwa sisi na Firauni na jeshi lake. Qala kalla inna ma'ya rabbi sayahdin, Musa alayhi salam awaambia qaumu yake, msiwe na wasiwasi katika swala hili. Allah subhanahu wa ta'ala leo ataonesha kuwa yeye ndiye muweza wa kila jambo na yeye ndiye mfano wa kila ambalo linafanyika. Allah subhanahu wa ta'ala akatuma wahi kwa Musa alayhi salam, anidrib bi'asaka al-bahr. Natija ya tukio hili, Firaun na watu wake waliangamia katika njia ambayo alipitia Musa alayhi salam mpaka kavuko upande wa pili wa bahari, lakini na nafsa tariq, njia ile ile aliamua kuifuata Firaun na jeshi lake, Allah subhanahu wa ta'ala akawaangamiza katika bahari ile. Wa huwa alladhi da'a as-sa'ada hatta qala liqaumihi ana rabbukum al-a'la, na yeye ndiye aliyedai saada kwa watu wake mpaka akawaambia ana rabbukum al-a'la. Qarun alidai saada kwa watu wake akawaambia inma utituhu ala ilmin indi, mali zote mnazoziona, uwezo wote mnaouona ni kutokana na uwezo wangu wa maarifa, kutokana na ilmu niliyokuwa nayo, wala hakuna uwezo wote wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ilikuwaje mwisho wake? Saada hii mwisho wake ilikuwa nini? Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah. Allah alimdidimiza Qarun na mali alizokuwa nazo, majumba aliyokuwa nayo na kila alichokuwa akikimiliki, akawa ni mwenye kuangamia navyo, havikumnufaisha na lolote. Na billahi alaikum, lau ingekuwa uwezo wa mwanadamu na saada anayohisi isiyokuwa ya Qur'ani na sunna ni kweli ni saada ya kumuokoa mwanadamu, angeokoka Firauni na akaokoka Qarun na wengineo wanaoishi katika mfano wao.
لكن ما هي السعادة التي بها يسعد الإنسان في الدنيا والآخرة؟ ni saada ipi ambayo kwa saada hiyo mwanadamu aweza kufaulu katika ulimwengu na kesho akhira? Ni ile ambayo aliwalingania watu Allah subhanahu wa ta'ala warudi kwayo. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala ya ayyuha alladhina amanu istajibu lillahi walirrasul idha da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna Allah yahulu baina almar'i wa qalbihi. Hadhihi hiya as-sa'ada. Allah waita watu katika saada katika Qur'an, awalingania umma waingie katika saada ili wafaulu leo na kesho akhira inda Allah tabaraka wa taala. Ya ayuha alladhina amanu, enyi mliomwamini Allah subhanahu wa taala, alladhina saddaqu Allah, mliomsadikisha Allah subhanahu wa taala katika maneno yenu na katika aqwali zenu, istajibu lillahi walirrasul, rudini katika saada, itikieni mwito wa Allah subhanahu wa taala, fuateni yaliyokuja na Allah subhanahu wa ta'ala kumtumia mtume sallallahu alayhi wasallam. Idha da'akum lima yuhyikum, wakati Allah subhanahu wa ta'ala awaita katika Qur'ani kwa yale ambayo yatawacha nyoyo zenu katika uhai. Idha da'akum lima yuhyikum, kama wanavyoeleza ahlul ilm, kwa yanayoziacha nyoyo zi uhai ni utajwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya maneno yamefanywa istimbat katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, ala bi dhikrillahi tatma'innu alqulub wa bighayrihi alqulub tabqa ala qalaqin wa tabqa fi ittirabin wa la tatma'in. Basina utaje wa Allah subhanahu wa ta'ala, nyoyo zabaki katika qalaq, zabaki katika ittirab, zabaki katika hali isiyokuwa ya kawaida. Kwa sababu gani? Atakuwa mwanadamu amekosa itmiinani ya moyo kwa kukosa asl na kukosa saada ya uhakiki inayopatikana katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na katika mafunzo ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Alkhutatu alula, kwa hiyo khutta ya kwanza ya mwanadamu kupata saada ni kurudi katika mwito wa Allah subhanahu wa ta'ala, istajibu lillahi wa lirrasul, itikieni mwito wa Allah subhanahu wa ta'ala, idha da'akum lima yuhyikum. ويقول الباري جل وعلا في كتابه الكريم, استجيبوا لربكم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله ما لكم من ملجأ يومئذ وما لكم من نكير. استجيبوا لربكم, اتكياني كباليني ميتو الله سبحانه وتعالى, اتكياني ميتو أنا ويت الله سبحانه وتعالى, من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله, kabla haijawajieni nyinyi siku ambayo hamtoweza tena kurudi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuja kuyafanya ya kheri ili kwenda kusalimika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo ni siku ya kiyama, siku ambayo hakubadilishwa aliloliandika Allah subhanahu wa ta'ala. Aliyefanya kheri akutana na kheri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhi asa rabba, aliyemuasi Allah subhanahu wa ta'ala akutana na malipo ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewataja waliokuwa na saada ndio watakaobaki na saada yao siku ya kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala ataja katika Qur'ani, yawma nad'u kulla unasin bi imamihim faman utiya kitabahu bi yamini fa ulaika yaqrauna kitabahum wala yudlamuna fatila. Waliokuwa na saada katika ulimwengu, الذين استجابوا لربهم, الذين استجابوا لرسول الله صلى الله عليه وسلم, ambao walikuwa katika ulimwengu huu wamtanguliza mtume صلى الله عليه وسلم في حياته na wazitanguliza hadithi za mtume صلى الله عليه وسلم baada ya kufariki kwa mtume صلى الله عليه وسلم kuliko fikra yoyote anayopewa na yoyote katika wale anaoheshimu. دائما وابدا نكرر في غير خطبة في هذا المنبر, tumekariri zaidi ya mara moja katika mimbari hii kuwa siku zote utakapokuwa na maarifa yoyote ya kiasi cha juu hauwezi ukamfikia mtume sallallahu alaihi wasallam, mahma azuma rasuk, kwa kiasi chochote ambacho utakuta kichwa chako ni kikubwa, una uoni wa juu, hauwezi ukavuka mafundisho ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Daima muislamu anatakiwa kuwa nyuma ya mtume sallallahu alaihi wasallam, wala yakun amama ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Mwanadamu anatakiwa kuwa nyuma ya mtume sallallahu alaihi wasallam, wala asiwe mbele ya mtume sallallahu alaihi wasallam.
Na Allah subhanahu wa ta'ala awataja waliopata saada katika ulimwengu na ambao ndio watakuwa suada kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Isal nafsak haula isuada hawa masuada anawataja Allah subhanahu wa ta'ala. Lau tungekuwa katika mjumuiko tukaulizana suada ni kina nani, kila mmoja angekuwa na ajiba zake kama dhakarna salifan. Wapo ambao wangedhania ruasa ndio suada, wapo ambao wangedhania muluk ndio suada, kuna watu wangedhania aghnia katika ulimwengu huu wao ndio suada. Ndio maana utakuta vijana tuna fikra kuwa bwana wacha nitoke nje mimi ni upanchi, wacha nisafiri niende Ulaya, nikirudi hapa ni mtu na vyangu. Ndizo fikra ambazo kila mmoja anazo katika dhihni yake kuwa ndio kufaulu. Ikiwa wewe ni mtu mathalan abid zahid, upo katika kijumba chako wasali sala tano, una ilmu yako mathalan ya dini, umefika mpaka marhala ya doktora au jamia, lakini upande wa sekula hujui kitu, wewe mweupe huna kitu, anayekutazama kwa jicho la kawaida atakuona wewe ni mtu dhaifu sana. Ungechanganya bwana madrasa na shule kidogo ungekuwa mtu wa hali ya juu. Ma annaka taarifu ad-din, waijua dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ilivyo, lakini mtu akikutazama ataona wewe bwana umepoteza sana taimu yako. Ungechanganya sasa ungekuwa mtu apokea mshahara mkubwa. Lakini tuulizane, aliye na madigrii yake lakini hamjui Allah subhanahu wa ta'ala, na anemtambua Allah subhanahu wa ta'ala hana hata kijikaratasi kimoja, nani kati ya hawa wawili atakuwa sa'id mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Nani kati ya hawa wawili aliyemtanguliza Allah subhanahu wa ta'ala na mtume sallallahu alayhi wasallam na aliyetanguliza auraqi zake katika kuishi katika ulimwengu huu, nani kati ya hawa wawili atakuwa ni sa'id mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Nani kati ya hawa? Bila shaka ni yule ambaye amemridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tazama aya hii ya Allah subhanahu wa ta'ala awasifu ni kina nani ambao watakuwa ni masuada kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambao wataitwa na Allah kama watu waliofaulu na waliopata saada fi dunya wal akhirah. Yaqulu Allah yawma nad'u kulla unasin bi imamihim, siku ambayo tutawaita kila watu na imamu wao, kila wanadamu siku ya kiyama watakwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na kiongozi wao. الإمام ابن كثير أبو الفداح إسماعيل ابن كثير عليه رحمة الله مفسر من كتاب تفسير القرآن العظيم أتاجك وآيهي هذا أكبر شرف لأصحاب الحديث متهو نما إليه يا الله سبحانه وتعالى نشرف كبوة نتوز كبوة كأصحاب الحديث نعزة كبوة كوالي ونوفوة تمتوم صلى الله عليه وسلم. أصحاب الحديث نموجة كما دين أهل السنة والجماعة. أهل السنة والجماعة هم أهل الأثر أهل الحديث. سأل الإمام إسماعيل بن كثير عليه رحمة الله أبو الفداء أتاجك وآيهي نما يليزو هاي نشرف كبوة ونوفوة تمتوم صلى الله عليه وسلم كسبب غاني ataja kuwa kwa sababu imamu wao ni mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo watu wanapoitwa na viongozi wao waliokuwa wakiongozwa na Bob Male watamfuata Bob Male mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa ulikuwa kwa sababu mtume sallallahu alayhi wasallam ndiye aeleza katika hadithi kuwa kila mmoja atafufuliwa na kila alichokuwa nacho. Almar'u ma'a man ahabba kama jaa fi alhadith, almar'u ma'a man ahabba. فالذي كان يقتدي بمحمد صلى الله عليه وسلم يحشر مع محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم يوم ندعو كل أناس بإمامهم, سيكو أمبايو تتوائيت كلا واتنا إمام واو. هيني شرف كوب وكوات ونفوة متوم صلى الله عليه وسلم كسبب إمام واو نمتوم صلى الله عليه وسلم كونغوزي واو ألكوا نمتوم صلى الله عليه وسلم لا يقدمون بين يدي الله ورسوله أحدا, hawamtangulizi yoyote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume sallallahu alayhi wa sallam. Ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi wattaqu Allah, enyi mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala mkitaka saada la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi, msimtangulize yoyote
لا شريفا لا ملكا لا نبيا سيو يوتك اتكوالمنا وعظميشا مسمتن قولي ذنبالي الله سبحانه وتعالى. تزام أبو بكر رضي الله عنه بعد كفريك متومة صلى الله عليه وسلم وكوان ذلك يتكوى خلافنا وانغوزني أبو بكر الصديق رضي الله عنه. لأن بعد أعمال الجليلة التي قام بها الخليفة هذا كتكازيلة كازي كوب وزاكوان ذنب وزاتازي وكتك تاريخ اللي زفاني أبو بكر الصديق رضي الله عنه سابو كل خليفة كنا زيلة كازي كوب وكوب أمازو كبتية كتك في طب تاريخ وتزيكوتا ولزفاني نكازي كوب أمازو ومسمامنازو كتك وانغوزي واو katika kazi kubwa alizozifanya Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu ilikuwa ni vita kuwapiga waliofanya ridda baada ya kufariki mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika vita hivi mahufadh wengi katika masahaba waliuawa katika vita hivi. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akamshauri Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu tuikusanye Qur'an sababu mahufadh wengi wameuawa, huenda Qur'ani ikapotea kwa kuuawa mahufadh. Waonaje Abu Bakr tuikusanye Qur'ani sehemu moja ili isipotee, hata mahufadh lau watakufa tuwe tuna asli na tumeikusanya sehemu moja Qur'an tuweza kurudi. Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu lilikuwa zito kwake hili. Amuuliza Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, nafanya jambo ambalo hakulifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam au hakuliamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanywa? Aona kama nitakuwa mimi nimemzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia jinsi walivyokuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wana hofu kubwa ya kuzidisha au kupunguza au kufanya lolote ambalo hakulifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi waona watu kilifanya hili, si tutakuwa tumemuongezea Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah mwenyewe ni aliyeteremsha aya akiwa na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ameitimiza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na amefikisha aliyotumwa nayo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Hakuhitaji kifundi kuja kuongeza mathalan au kuja kubomoa sehemu afanye mathalan aweke kitu kingine mathalan kama ambavyo adiani nyingine twaziona. Kuna kitabu cha zama za kale, kuna kitabu kipya, kuna kitabu cha kizazi kinachokuja, lakini dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni dini hii hii ndiyo aliyoifuata Ibrahim alayhi salam, ndiyo ilifuatwa na anbiya wote waliotangulia mpaka atakayezaliwa mwisho wa maisha ya kilimwengu atafuata nafsu din, afuate nafsu al-Qur'an wa nafsu sharia. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا وفقني الله وإياكم لما يحبه ويرضاه. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. ما إليه زهايا Allah subhanahu wa ta'ala ameyaeleza katika Qur'ani, na nimeonelea kuna haja na kuna umuhimu tuyagusie kwa sababu wakati tuliokuwa nao maisha yamekuwa ni mwalimu mkubwa kwetu na ulimwengu umekuwa ni mwalimu mkubwa kwetu. Khalika shabab, wacha hawa vijana ambao akili zafunguka sasa, wacha sisi wadogo mpaka watu wazima ambayo ilikuwa tukae kwao kwa kufundishwa ustaarabu na kufundishwa maisha tuishi vipi, wao ndio wamekuwa mstari wa mbele kuharibika na maisha. Natoa huu ni kama mfano, wala nuayin ahadan. Kwa nimeona kuna umuhimu mkubwa tuoneshane ni njia ipi ambayo itatutoa sisi katika saada ya kweli, kwa sababu zote tunazoziona ni khayali. Billahi alaikum, hizi ni khayali, ni fikra au ni ndoto ambazo za kujia ukiwa mchana, ukiwa uko hali ya yakadha, lakini ukajenga katika fikra yako kuwa mimi naenda kwenye saada. Fulani na fulani alikuwa mwanamuziki akaishi na angalia sasa alipofika, ni mtu amiliki magari, amiliki kadha. Khayali ambazo zapita kwenye fikra zetu, lakini isal nafsak, iulize nafsi yako, hadha rasul sallallahu alayhi wasallam, huyu mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye wakati wake sababu za yeye kuwa na utajiri huo unaotaja zilikuwepo,
sababu za kumiliki kama alivyomiliki watu wa, alivyomiliki Kisra, walivyomiliki wengine watu wa Rum na watu wa Furs, alikuwa na uwezo huo. Lakini isal nafsak, kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam alikubali kubakia katika hujra aliyokuwa nayo karibu na msikiti wake ndani ya mji wa Madina? Kwa nini hakukubali kuipanua nyumba yake na kuishi katika hali kufikiria, mimi kwa nini siwe kama Kisra? Kwa nini siwe na ufalme kama watu wa Rum? Nisiwe na ufalme kama watu wa Furs? Hii zote ni saada, lakini hakuzifikiria Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bal billahi alaykum, afariki Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa nyumba yake au chumba chake alichokuwa akiishi na Aisha radhiyallahu anha, huwezi kuifananisha na nyumba ya mfalme yoyote katika wafalme ambao walipita kabla ya kuja Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huwezi kuifananisha. Na hivi ndivyo walivyoishi masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akutwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alala kwenye mkeka, hata mkeka au alhasir yuathir ala jasadi au ala khaddi, mkeka unaathiri katika shavu lake, katika ngozi yake kuna alama ya mkeka aliyolalia, kwa sababu ya kutaraji saada mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na kutotaka hadhi na nafasi ambazo maishilio yake itakuwa ni ulimwenguni tu. Baada ya kuingizwa katika kabr, hakuna tena saada hiyo uliyokuwa ukiidai hapa ulimwenguni. Ikiwa ni saada wewe kutoka nje ukirudi ukiingizwa kaburini, hakuna. Ikiwa ulikuwa ni mfalme mathalan, unapofariki hautoingizwa na magari yako kwenye kabri yako, ulivyokuwa wewe ukiwamiliki watu hawatoingia na wewe. Bal sayazdahimuna fi amwali, watu watasukumana katika mali zako, wa kwanza atakakuchukua na wa pili atakakuchukua. Famadha tanfa'uka, saada hii itakuwa imekunufaisha nini? Lakini saada ya kweli ni watu kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kurudi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kurudi kwa mafundisho aliyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na imaliza khutba hii au nitatia kikomo katika maelezo ya leo kwa maneno mafupi. Tulivyo katika maisha sasa hivi, ulimwengu umekuwa watufundisha, na tukiamua kurudi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, tukuta vile vile kuna wengine katika msimamo huu huu wa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala wanajaribu kutupindua au wanajaribu kutupindisha na njia ya haki. Ndio ukakuta paka baadhi ya watu wakwambia, sasa nishike njia gani? Nikienda huku naambiwa huku haifai, nikirudi huku naambiwa haifai, nishike msimamo gani? Msimamo ambao watakiwa muislamu kuushika ni msimamo ambao ameutaja Mtume sallallahu alayhi wasallam kama dhakarna fi alkhutbah almadhiya, aliyomfundisha Hudhaifa ibn al-Yamani radiyallahu anhu, aliyomfundisha Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, aliyowafundisha masahaba wote wa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Irbad ibn Sariya radiyallahu anhu. Ni msimamo gani? Ni njia gani? Ni ilmu gani itakokufanya wewe ubaki katika thabati na ubaki katika msimamo wako basi na kuangaika na akwali za watu? Sababu mafundi wamekuwa ni wengi, kila mmoja amekuwa na ujuzi. Wal insanu yatajarra an yaqula li alimin au shaykhin, haunidanganyi katika hilo. Mwanadamu ana jur'a ya kumwambia shekhe au ustadhi, hapo unidanganyi baba, kote huko umezungumza lakini hapo uniambie. Wa huwa lam yadrus lam yataallam, hata tukiangalia masala ya awraq hana hata waraka ya ibtidaiya, lakini akwambia hapo unidanganyi wewe. Na ni fatwa uliyompatia katika vitabu ya ahlul ilm, lakini amwambia hapo unidanganyi. Lakini lau utamweka chumbani, bwana huyu mgonjwa, mpasue huyu, ana mtoto, mtoe huyu mama, mpatie vyombo vyote wanavyochukua madaktari, atakaa hapo kuanzia usiku mpaka asubuhi, na akimpasua kesho twazika, kwa sababu hana ilmu na mambo hayo na hatoweza. Lakini katika dini hutomdanganya, na atasimama, atatoa aqwal dhaifa, ahadith mawdhu'a, lakini ana jur'a ya kulifanya hilo. Yote hii ni khayali ambazo watu wako nazo katika fikra zao. Kwa saada ya kikweli, ili wewe usiteteleke, usipotee njia, bakia katika qala Allah wa qala ar-rasul qala as-sahaba. Naam, wapo watu ambao kwa fikra zetu tuweza dai yule bwana ni sharif, ni wali, ni muadham, muache na sharafu alionayo, muache awatoke na familia yote kubwa, lakini akikhalifu maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kufuatwa kwa usharifu aliokuwa nao. Wacha awe amezaliwa huku kwetu Afrika lakini ni sharifu,
awe amezaliwa Makka na Madina na ni sharif, hatutangulizwa mbele ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatuweza kutangulizwa. Na lau watu wangeweza kutanguliza fikra za mtu Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, ataja kuwa lau ingekuwa dini hii tuipeleka na rai zetu au fikra za baadhi yetu, kuwa tutoe fikra tufuate dini, kuwa waonaje tufuate kama ambavyo mtu ataona, basi naona ingekuwa kufanywa masri ni aula tufanye chini ya kiatu kuliko juu ya kiatu. Lakini dini haipeleki kwa rai, tufuta juu ya kiatu kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo dini haiendi kwa rai, tubakie katika msimamo wa Qur'ani na msimamo wa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na marji'i yetu makubwa iwe ni Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ahlul ilmi wapo waweza wakatufaidisha, tusiwe watu tuliofungwa vichwa vyetu kwa bana usiwaulize mashaikh fulani, bakia katika halaka zetu, usiwaulize wanazuoni fulani watakupoteza, wacha wanipoteze, lakini astafsir na uliza bayani iko wapi ili nipate niweze kufuata njia ya haki. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishe katika haki. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a, wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma aminna fi awtanina, Allahumma aminna fi awtanina bifadlika wa mannika wa jududika wa karamika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala khairi khalqi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Aqim as-salat.